Thank you, Jesus. Sa wakati wa mahubiri nilikutaribiria. Wakati wa mahubiri nilikutaribia, nilikutabiria. Tunaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutabiria wakati wa mahubiri. Ehe, yes sir. Mimi kwa majina naitwa Brown Shimeha naishi Magongo. Eh. Pastor, niko na shida ya kazi. Nani amekuleta? Ah, mwenye amenileta tulifanya kuulizia. Okay. Kuna mama alitupatia direction. Eh. Ndio tukafika hapa. Eh. Sasa shida yangu mimi ni kazi. Eh. Kazi inanisumbua sana kwa miaka nyingi. Maisha yangu yenyewe magumu, nakaa kwa maisha magumu sana pastor. Si ndio nikakutabiri hapa nikasema mwingine anaenda kutafuta kazi ni ya udereva ama ni ya nini? Ya udereva. Huyu wananyimwa. Nani yako na familia? Wengine wanafanya nini? Wanapewa. Na nikakuja mara nyingine akasema kazi yako iachiliwe, nikakuota kidole hapo. Amen. Unakumbuka? Amen. Sasa Mungu akufungue. Amen. Hizi ni nguvu za giza zimekufunga, lakini Mungu atakufungua. Amen. Kazi yako si ya kutembea na matatu, kazi yako ni ya kampuni, kufanya na kampuni. Amen. Hapo awali ulikuwa unafanya kazi wapi? Mimi huwa ni fundi wa rangi. Eh. Hizo ndo kazi huwa nafanya. Sahi. Eh. So naomba Mungu akufungulie njia upate hiyo kazi. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kuanzia leo kibali cha Bwana Yesu kiende kikatembee kuanzia leo. Uende ukampiganie na uende ukamuonekanie. In Jesus name we pray. Mama, Mungu ameniambia nikuombee magonjwa itoke kwa mwili wako. Unanisikia? Nakusikia. Mungu ameniambia tuombe magonjwa iondoke. Nashukuru. Sijui mgongo ulifanya nini, na kuna hii mguu mmoja ni kama kuna kitu inatembea. Mguu wa left ilifika mahali ilikuwa haitembei, lakini Mungu akanisaidia. Nikaombewa. Hii ilikuwa ni stroke ikupige. Unanisikia? Nakusikia. Watoto wako wako wapi? Eh? Watoto wako wako wangapi? Watoto wangu ni wanne. Wote wanahangaika tu. Hata nimekuja na msichana mkubwa na bibi ya mtoto wangu. Wako wapi? Wako hapa. Nimekuja nao. Wasimame. Sasa ni nani mtoto wako hapa kati yao wawili? Huyu. Huyu ni mtoto wa dada yangu, mtoto wangu mwenyewe mkubwa yuko mwenyewe. Wewe ulimaliza masomo? Nikipita hapo nimesikia hatima ni kuhusu masomo. Ulimaliza kiwango gani? Nilifanya form 4 nikafanya na diploma. Ukafanya diploma ya nini? Procurement and supplies. Procurement and supply. Yeah. Sasa kazi imeshindikana. Nilisimamishwa 7 years ago. 7 years ago. Yeah. Ehe. So sasa unaomba Mungu akufungue. Nataka kurudi kazini. Kwa sababu nasikia ni interference ya hatima yako. Mzee, ulikuwa uende ujenge wapi? Umejenga tayari? Kujenga bado. Because nasikia kuna interference ambayo kuhusu land ambayo imeleta issue sana. Na ndio inafaita watoto wako. Mimi naomba Mungu aende wafungue, murudi hapa tena na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu na yeye ana shida gani wewe? Daughter-in-law mama. Oh. Mm. Kijana yake alikuwa aende, tumefanya maplani saa yote kila wakati aende nje, akaenda akarudi mikono mitupu. Kijana wake ama bwanake? Ndio bwanake, ni mtoto wangu mdogo. Oh, Njia zimefunga, tunalipa pesa inaenda tu, hawezi kusafiri. Ana yeye wenyewe manduku kwa ndugu, kazi imekuwa shida, mwenye ana kazi ana madeni chungu nzima. Baba, katika jina la Yesu, inua mikono tuombee hawa. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea watu waende wakafunguliwe. Neema ya Bwana iende katemee ndani ya hii familia. Wacha wakapatane na nguvu za Bwana. Ninatangaza ushindi wa Bwana Yesu Kristo. Roho wa Bwana, tembea na ukatende mema. Roho wa Bwana, tembea na ukatende mema. Wafungue watu hawa. Hiyo kazi, huyu jamaa aende akapokee kazi yake. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naende watendee mema. Mmetoka mbali. Mama, Mungu atakuponya. Unanisikia? Hizo mizimu hazitawaweza. Okay? Mungu kwa pamoja na unakula? Kula lakini kidogo. Kidogo. Lakini Mungu. Because Mungu ananizungumzia kuna shida, ndio nimeshuka. Kuna shida. Ukikula ni kama hiyo kitu, kuna kitu nyingine pia inakusokota. Na hapa naona. Nateremka chini. Na kuna kitu ilikuwa kama jiwe. Ilikuwa upande gani? Kama jiwe. Kiguzo nasikia ni kama jiwe. Hapo. Iko bado hapo? Hivi ilikuwa inazunguka vile ulikuwa unaomba. Hiyo ilikuwa inazunguka. Hiyo kitu imerushwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leta mkono mama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza akapone, akawe mzima kuanzia saa hii. Pokea ponyaji wa Bwana Yesu Kristo. Amen. Hiyo kitu ikatoke in Jesus name. Nenda njia zako za kazi, Bwana amefungua. Thank you Lord. Father, we thank you. Lord, I pray. How are you? Where are your documents for your education? In the house. In the house. You finished to study. Now you are confused. Nothing is moving. You are thinking to travel outside the country. Where do you want to go now? Europe. Have you applied for your passport? Yeah. You have it here? No. Where? At home. At home. So where do you want to go to Europe? Because wakati mekuombea hapa during deliverance, kume kuna nyoka kubwa imetoka. I don't know that you always see this snake in the dream. Huh? This is a big snake. After one snake went out, another man ambaye alikuwa anasema amekuwa spiritually, he was refusing to go. Are you hearing me? And I heard that wanakuzuiria, number one, your education, number two, concerning you traveling. Is your first time to be here? Yeah, it's my first time. I think I've never seen your face here. So tell me, so who is inviting you to Europe? I was going for work, but they denied me my visa. UK or where? Huh? UK or where? No, Poland. Poland? Yeah. So where do you want us to pray God to take you? I want to go to Europe. So you were conned money, or what happened? You lost your money. My money. Where is your mom? Yes, I lost my mom. Huh? I lost my mom. Where is she? She's... You lost her. In which area? She was living where? Likoni. Yeah. There are so much parts of witchcraft. Are you hearing me? And these are the ones also following you. Okay? They want to debate you to go to enter to marriage so that your destiny can be manipulated. Do you have a child? No. So they want to change your destiny. As soon as you make wrong about time, you get pregnant, everything will turn around. I pray God remember you. Amen. So you studied what in college? Education. Huh? Education. So there are other good places you can go and start with your planning of education. There are good places like Thailand. You can go teach people. You can go to China. They are pay good. And then you can translate there and go. I'm not saying that that's my prayer. I'm praying for you. God will satisfy the desire of your life, but I'm just suggesting you. There are other areas that people are being paid, and you can succeed. Okay? Don't look on one aspect of life. You see, me, I don't know you, or you informed these things, but God has spoken to me that this is your destiny. So I'm praying God to remember you in Jesus' mighty name. So may the Lord fight for you. Okay? Mwenye alifanya hizi zote, mimi nasikia Mungu akiniambia wanaenda chini na wao wanainuka. Hear the word of God, madam. Mungu akufungue. Nimesikia kuna ukame wa kazi, eh? Amen. Eh? Amen. There is so much happening. Mungu akufungue. Frustration. Ulikuwa umeolewa? Nimeolewa. Nikafanya, eh? Uko kwa ndoa bado? Mm. Uombe hii ndoa inavunjika. Ni kama inaelekea hapo kuvunjika. Wewe ndiye mvunjaji wa kwanza. Eh? Manake sasa what I'm seeing, kuna shida. Umejaliwa na mtoto. Manake from there kuna kitu ambao ni kama ilikuwa inatoka kwa kizazi inakusumbua. Umejaliwa na mtoto? Niko na watoto wanne. Eh? Wanne. Na nini ilikuwa na kuaffect kwa tumbo yako? Because I'm seeing kuna kitu ilikuwa inakusumbua. Sijua hata inakuanga nini. Inafanyanga nini? What happens? There is a time naweza kaa nianze kusikia uchungu. Inatoa uchafu ama nini? Naanza kubleed. Kubleed. Because I'm seeing something that is not okay. Hizi ni nguvu za majini. Na hii majini staki inatoka wapi? Ndio inakunywa damu. Hauna damu hata kwa mwili sasa hivi. That's why unashikwa na kizunzi. Hata ukizunguka utafuta kazi, una kizunzi kinakushika. Eh? Watu ongeeni haraka, tumechelewa, tumefunga 24. Unaona nimetoka mzee Steven anifungulia ofisi nikunywe maji baridi, ananipata niko kwa tap, nikijaribu ku cool down ili nirudi hapa kazi iendelee. So tuongee haraka, tutaibu kawaida. So may God heal you and may God deliver you. God is making a way. Wait upon the Lord, okay? Usimame imara. God is making a way. Mubarikiwe na Mungu. Mnapokwenda, Mungu atawatangulia. Mema yatawafuata. Na kuna baraka Mungu atakupatia ili ujue kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Usubiri mwezi unakuja. Mwaka unakuja mwezi wa tano hapo. Kuna baraka Mungu ataachilia nyumba yako. Mark the words. God has released your family. Kilio chenyu kimemfikia Bwana. Utamuona Bwana. Nenda Mungu akutangulie. Ushindi wa Bwana umekutangulia. Nimeona nikiomba pale mkono wa Bwana ukiwa unakuinua. Kwa hivyo kuna magonjwa yameondoka, Mungu yanaonekane, na kuna accident imekuwa ikitendeka sana. Mungu ameiondoa. Hakutakuwa na accident tena.
Thank you, Lord. Father, we thank you for the grace and mercy. Wendo kafunguliwe na wendo kamuone buhana. Wewe ushayabudu hapa kitambo? Hii ni mara ya tatu. Mara ya tatu. Mara ya kwanza nini kuambia kuhusu nini? Kuimba. Muimbaji? Yeah. Mungu akupatie neema. It's the same thing. Madamu umepona. Baba, katika jina la Yesu, namwombea huyu akafunguliwe kutoka na nguvu zote za uchawi na uganga. In the name of Jesus Christ. Thank you. Kuna amani? Umepata amani ya Bwana? Amen. Receive the peace of God. This is concerning your family. Okay? Huh? It's like the family wanakufight wewe. They don't want you. Kila time unainukiwa. Huh? Uko ndani ya hiyo ndoa? Ushatoka? Sijakuwa. Huh? Haikuwa. Ilifanyika nini? Ulitoka na mtoto pale? Niko na mtoto mchanga. Mchanga. Baba yake kwa wapi? Because I'm seeing the, it's like a, this family, this is an issue concerning family. Family inainuka and then you are left alone. Mm-hmm. I don't know what to say, but I think it's not working. It's not working? Yeah. Mungu akubariki. God will guide you. Kuna dream utapokea within 3 weeks. You have been trusting God. Na mikono yako hii imejaa biashara. Unanisikia? Yes, ha? Yeah. Unafanya kazi ya nini sahi? Niko na biashara. Ya biashara ya nini? Nyoosha mikono. Mimi nakwambia unyooshe mikono tuombe. Liko wapi maji? Water of life. Uko na biashara ya nini? Niko na club. Ongezea. Sauti, club. Yeah. Gojea, hakuna shida. Hakuna shida hata kama ni club. Mungu atakubariki, utatoka kwa club, utaenda kwa club ya Yesu. Amen. Ninasema kuna vitu vingi zinaelekea hapa kwa familia, unabaki kama uko peke yako. Mimi nakuombea Mungu akubariki. Na akubariki na akubadilishie kazi miaka inakuja. Ukatoe ushuhuda mkubwa katika madhabahu ya Bwana. Amen. Mimi najua kuna watu wanaoza club, si ati wanapenda. Lakini kwa sababu umetafuta kazi zote zimefanya nini? Zimeshindikana. Mimi nakuombea na nimejua una neema ya biashara, nikuambia fungua mikono. Mungu akupatie ile biashara inafaa katika maisha yako. Na ndio tumesema leo watu wajitakase kwa Bwana ili Bwana awafungue destiny yao ifanye nini? Ifunguliwe. Thank you very much. Mungu akubariki sana na Mungu akubadilishie maisha yako. In Jesus name. Na usiogope kuja kanisani hapa, endelea kukuja na Mungu atabadilisha. Utakuja tena utoe testimony hapa. Mungu amenipatia siji, amenipatia malori zangu. Sasa niko kwa mjengo because our God is a good God. Amen. Thank you. Ama namna gani nyinyi? Mungu akubadilishie na akupiganie. Mimi siko hapa nikudhalilishe, nikwambie sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Unapodhalilisha mtu ukiwa mchungaji, wetifu ni sister yako. Huyu anaweza kuwa ni dadangu. Tinimdhalilisha wewe hii kwa wewe. Mungu akubariki. Na nimeona baraka za Bwana na Mungu atakupigania. Barikiwa na Mungu. Neema ya Bwana ifuate. Una mtoto? Yeah, ako wapi? Ako nyumbani. Eh? Wako nyumbani. Wako nyumbani. Muona mko pamoja na mzee wako? Ndio hapo ninaona umekuuliza watoto wako nani, ulikuwa unasema muona naona mnavurutana. Hii mvurutano ni mingi sana. Ndio nasikia nikisema mbona? Eh? Mnavurutania nini? Ongea haraka. Eh, tulikosana na Bwana sababu anapenda hiyo wanyanya. Eh? Tulikosana na Bwana sababu anapenda mambo ya nje nje sana. Anapenda mambo ya nje? Mm. Ukija huku unashika hivi. Juu unamulika kule hii. Eh? Eh, anapenda hiyo mambo ya nje sana. Ongezea sasa. Anapenda mambo ya kuzunguka. Mm. Lakini hii ndoa ni yako bado. Mliachana lini? Huwa tunaachana tunarudi sasa hivi tunaachana. Si unaona sasa. Na mtarudiana kabla hata February haijafika. Sasa hii ndoa ni yako. Kazana kwa maombi na uo na uombe. Muombe madhabahu yona jisi itoke. Kwao kuna roho ya polygamy. Hakuna mtu anaweza kaa na bibi mmoja. Mm. Baba yake ana bibi wangapi? Babake alikuwa na bibi wawili. Yes, ni madhabahu. Ule mwanaume ana roho, si unaona mimi sikujui. Wewe pia ni mgeni. Si ndio? Chai kuja mara moja. Nikakuhudumia. Ama nilikupita tu. Ulituombea tu. Nikapita. Unaona leo Mungu ameongea. Manake ni madhabahu inamsumbua kutoka kwao. Mungu akupiganie. Amen. Continue praying for your destiny. Because your destiny imepingwa sana. Mungu akupiganie. Amen. Wewe mwili wako hauna damu. Na mimi nakuombea Mungu akupatie damu. Unanisikia? That's what nasikia mpaka wakati mwingine kichwa inauma sana. Eh? Ha? Kuna shida ya matiti. Matiti ina nini? Inauma. Inauma? Mm. Shika. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Sasa unanitolea matiti wewe na wewe.
We need to pray against ulcers. Okay? Every time you eat something, gas in a jar. Ongea na mimi. Hapa si uwanja wa bubu. This is an ulcers. Na mostly ina kuaffect where I'm touching. Hebu guza hapa penye nimeguza. Hapo. So natangaza kuanzia leo ukapone na ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Nimerudi kwako. Mungu akufungulie njia na akubariki kwa jina la Yesu. Nimerudi kwako. Usitoe nguo sasa. Baba katika jina la Yesu Kristo, nimebariki na kutangaza ponyaji na kibali cha Bwana Yesu Kristo. You are very much confused about your life, how you are going to live, whether you relocate from here, you go. What is the issue? Big issue. Speak very quickly. Okay, I've been there a lot. Huh? I've been there a lot since I came to Mombasa. I moved from Nairobi. I came here in search of job. There was a job I promised you, but it didn't last. Yes. May the Lord remember you. Na Mungu akufungulie mlango wa baraka katika maisha yako in Jesus name. Barikiwa na Bwana Yesu Kristo. Mahali unatoka kuna madhabahu za uchawi. Unanisikia? Eh? Na hizi madhabahu zimeanza kufanya watu wapate ukimwi. Unanisikia? Nakusikia. Watu wanakufa vifo kabla hazija kaka, vifo kabla wakati hujatimia. Kweli ama la? Kweli. Eh? Ni kweli. Mama mzazi yuko wapi? Yuko nyumbani haizi tembea. Ni mgonjwa. Yeah. Unanisikia? Ni mgonjwa. Baba alienda wapi? Alikufa. Because mimi nasikia hii roho, mama ameenda hospitali. Alipopimwa aliambiwa anaugua nini? Sijajua. Ha? Sijui. Wewe mwenyewe kuna dawa unakunywa za kifua? Kuna dawa ulikuwa unakunywa za kifua? Brother wangu alikuwa anakunywa, mimi sijaanza kutumia dawa za kifua. Anakunywa za nini? Za TB. Za TB. Ndio nakwambia hizi ni magonjwa zimekuja. Na hata wewe ndio nikaomba nikiwa pale tukatai because wenye ziliua baba, zinataka kuua mama, lakini nakuombea wewe hazitakuweka chini katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nimekuona na mtoto hapa. Ni mtoto wako? Ni mtoto. Baba, huyo mtoto wako wapi? Tumekosana. Nani anafanya kazi ya mjengo? Ha? Nani anafanya kazi ya mjengo? Ni brothangu. Huyo brothako? Anafanya kazi ya mjengo huo. Kazi ya mjengo. Sasa huyu mzee wako mmekosana lini? Tulikosana tu hivyo, akaniambia nirudi nyumbani yeye atakuketi na ndugu yake. Sasa unaishi na nani hapa huko si nyumbani? Sijui. Unakaa na nani? Ujui unakaa na nani? Mimi nyumbani naketi na mama. Mama? Na mamangu mzazi. Huyo mgonjwa sasa? Mwenye hizi tembea ni mlemavu. Baba katika jina la Yesu. Alizaliwa hivyo ama alilemaa akiwa mzima? Alilemaa akiwa mzima, hakuzaliwa hivyo. Baba katika jina la Yesu, tunakataa nguvu zote za uchawi na kubadilishia watu hatima. Nimetangaza kibali na uponyaji. Huyo mama anaenda kainuke. Uponyaji wa Bwana Yesu. Uende ukatembee. Nisaidie na chupa moja nibariki you madam. Enda na hii. Ukaanoiti mamako na nyumba yako. Nimekubariki nayo. I command blessing, favor and mercies of God. Mungu akubariki na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Hautalazwa hospitali. Mungu amekataa. Because hii ni roho ulikuwa unatumwa hata uende operation. Kila wakati unatakiwa na magonjwa. Ni kuhusu umeenda hospitali? Wakasema nini? Ninatibiwa hata wao wenyewe wanashindwa ni nini mbaya. Wanakutibu magonjwa gani? Una dawa hapa? Hebu. Una dawa hapo kwa kibeti? Haisi na lakini jana nimeenda hospitali. Wakasema nini? Kuna malaria, wakanipa tu dawa za infection. Naona una pete ya ndoa. Mzee yuko wapi? Yuko pale town. Anafanya kazi ya nini? Because vita kubwa inakuja iharibu, msifanye miradi ambayo mko nayo. Kuna shamba mlikuwa mnunue na kuna nyumba sijui ilikuwa ijengwa wapi. Mmeijenga tayari? Bado, mambo yetu yamecollapse. Biashara tulikuwa nazo kubwa zimeisha zote. Mlijenga kabla hazija collapse? Hakuna kitu tuliweza kufanya. Hata sasa hivi tunauza chenye tuko nazo. Hakuna kitu tunafanya. Because nasikia ndio hii kitu hata hii magonjwa umetumiwa hivi ndio inakuja. Kuna mwanaume, mwanamke aliapa bwanako hata simama. Na ni yeye amevamia kila kitu na kuharibu. So like you people you are working with them. They are also a couple but they are very wicked. There is a couple but the woman is the wicked of the wicked. He is now trying to kill your husband's backbone. The man is complaining that the backbone is also aching every time. Are you hearing me? Yes.
I speak restoration. Saa hii kuna growth wanakutumia. Unaona hapa uende uambie uko na growth. Lakini naomba you will not pass those things in Jesus mighty name. Amen. Pokeni roho ya urejesho. Name of Jesus. Sijui kwa nini nasikia Edwin. Edwin, whatever. I will tap it as I continue what I'm hearing. I'm hearing a name Kosani Edwin. But God is not directing me that it is you or someone else. I've had Edwin. Huyu anafanya kazi ya nini? Bwanangu. Bwanako, ni kazi ya nini mlikuwa mnafanya? Tulikuwa tuna biashara ya viatu. Kaisha, sahi ameenda kwa tuktuk ikazidikana. Sahi amefungua mabaga na uza bags. Bags. Mungu aende onekane. Amen. Anaitwa nani huyu bwana? Daniel. Eh? Daniel. Daniel. Yeah. Mungu amjalie. Lakini nyinyi mmefanya kazi ya Mungu. Sana. Mumejitolea kwa pesa sana. Tumejitolea na pesa mpaka it's like I was almost giving up. Na mwambia Mungu nimekutumikia. Sadaka yako imemfikia Bwana. God is saying there is a turnaround. Month of March, trust the Lord. Hiyo madeni yote mko nayo, Mungu anaenda kuiondoa mengine. Pokea kibali cha Bwana Yesu. You have been trying to seek God for deliverance for your family. Have you been here before? No, this is the first time. Huh? This is the first time. You people, you are very rich. You had a lot of things. A lot of things. This is a lot of things. A lot of things. Now everything, as that woman is telling me, is crumbling away. Everything. Huh? Everything. You don't have nothing. You have nothing. This is trouble now in your family. Yourself, you're stressed. You are not okay. Pressure is attacking you. Yes. Huh? Yes. So you have children yourself. Because there was power that was being sent that you people, you should not conceive many children. I have only one child. Somebody clap for Jesus. There is a power that was sent to block you people that you not get many children. So you have sister. Where are the sister? Are they in Kenya or outside the country? Is in Kenya, in Likoni. Likoni. I am the one who I called you. Mm. I told you I'm from Likoni. I want to come here. Oh. Yeah. So because all you are fighting is about your family to be delivered. You have been on the forefront. Yes. Because what about the other, your sister? Even my sister, it's just the enemy is struggling about life. May God remember you. Because amen. Marriage ilifungwa na number 2 atamu kiingia. I don't have marriage, I don't have business, I don't have. You are struggling. Just scattered. But I'm seeing a business that you are to go to do in Dar es Salaam. Oh yeah, I was doing business in Dar es Salaam, but it all fell. You are doing business in Dar es Salaam? Yeah. Because I see clothes, I see other things. What yeah, were you I doing? I was selling clothes. So I pray from this day in the name of Jesus Christ. Amen. Mungu akurejeshe. Na ndio nimeomba siku ya leo. Na hiyo shida unatumiwa kwa tumbo ifike mwisho. Kuna kitu ambao walikutumia. Lakini Mungu atakukomboa. Lakini kuna upenyo wa kurejeshewa na Bwana. Amen. Usimame imara. Mimi naona watu kutoka inchi za inje. Mungu akiachilia watu thank kutoka inchi za inje. Yes. Father, in the mighty name of Jesus, let this family be delivered. Mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, ishindwe. Manake muliwekwa katika mizimu. Watatu waliwekwa katika mizimu. 1, 2, 3, wakakuwa katika mzimu moja. Na wengine wawili. Alafu wanasema moja mpaka akufe. Nyinyi mko wangapi? Naona watatu. Tuko watatu. Hawa liyeko katika mizimu. Alafu nikaruka hii nyingine kasama, hawa wengine wawili, inasemekana wakufe. Mama yuko hai? Mama, my parents is not alive. Ha? It's not alive, my dad is not alive. Nimekuambia aje, hawa tatu waliyeko hapa, katika mizimu, hawa wengine kasemekana mpaka wakufe hapa. So I pray, Mungu akuonekanie. Usitoke Likoni bure. Ukarudi, Mungu akupatie kibali. Nyota yako iliyobadilishwa. Iende ikangae in Jesus name. Amen. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Pote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Pote. Hakuna
jeshi ni kwa majeshi wala silaha Baba, ninakushukuru kwa neema yako na kibali. Ni asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina lako Baba likainuliwe na likapewe sifa. Watu ukawabariki na ukawatendee mema. Ukawatakase hatima zao. Wasio wanakuja kukuabudu na hakuna kitu watapokea. Manake hatima yao iko na kasoro. Kama kuna dhambi katika familia, ninakuomba Mungu wa mbinguni, wazee wetu wa kale, manabii wa kale, waliposimama katikati ya watu wakaombea msamaha, ulikuwa unasikia kilio chao na unaponya. Kati mtumishi wako Samueli alisimama akakuombea wale watu, Bwana ukawapigania kutokana na vita wa Filisti. Baba, samehea watu dhambi na makosa za kifamilia, generational curses, dhambi za uovu. Baba, nenda kuondoa ile hatima zao zikaweze kutimilika, zile wanajua na zile wajui. Bwana, ninakuomba Bwana uende ukatende na ukafanye mema, kwa sababu ni Bwana. Ninatakasa nyota zao, destiny zao, hatima zao zikatakasike katika madhabahu ya Bwana. Maombi yao yakubaliki. Thank you Lord. Thank you a Father. In Jesus name.